majina naitwa Imani Mwalupetero, ni kocha wa football kwa Dar es Salaam. Nasema mchezo ulikuwa mgumu. Ilikuwa ni finali, hakuna finali inakuwa nyepesi. Na isitoshe nimekutana finali na wenyeji. Kwa lakini ni wasii vijana wangu kwamba tunaingia kucheza na wenyeji cha msingi tufuate tu maelekezo tuliopeana mazoezini na sikia kitu kienda vizuri. Na sio kwamba tutoka kuanze mashindano sijawahi kupoteza hata mchezo mmoja. Kundi letu ilikuwa na timu saba, mechi zilikuwa sita, zote sita nilishinda. Nikaingia tu robo nikashinda, nusu nimeshinda mpaka finali, kwa hatujaruhusu kufungwa na timu yoyote mkoa wote toka mashindano yaanze. Kwa hiyo nawapongeza sana wachezaji wangu wanielewa na kunafanya kazi, nawapongeza sana. Pamoja wachezaji, nisiache kuwapongeza viongozi kwa sababu wote kama timu kutoka Dar es Salaam, mimi peke yangu kama kocha siwezi bila kushirikiana na uongozi. Kwa hiyo tunawapongeza sana viongozi wangu. Hiyo ni technique ambayo nilitumia, niona kwamba kidogo goalkeeper aliyoanza ana umbile dogo na nusu finali robo finali tulitupiana matuta. Nikaona udhaifu wake kwenye matuta na ndio maana nikaamua nimtoe nimuingize mtu mwingine ambaye anaweza akanisaidia kwenye matuta.